Edson. Naam. Ningetamani kufahamu kiuhalisia. Kunajua kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Yes. Lakini kuna lile jambo moja ambalo haliwezi kutoka kwenye akili yako wala kwenye moyo wako. Kuna lile, mimi nina kile kimoja. Amefanya vingi, but there is one thing ambacho kiko very tangible na ni sio rahisi kusahau. Na ni kitu ambacho hata kuna muda tunaweza tukaishi kwamba nimeamka, nimelala, nitamka tena kesho. Lakini ukikikumbuka unarudi magotini unamwambia Mungu asante kwa sababu hili ni kubwa na linakurudisha katika hali yako ya kumpenda Mungu zaidi na kufanya kazi yake kwa nguvu zaidi. Let's talk about that. Ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi nilivyo, ni neema tu. Kibinadamu isingekuwa rahisi kwa vile nilivyo, kwa sababu mara nyingi nyimbo ninazoimba ni nyimbo ambazo ni za ushuhuda wa maisha yangu. Kuna vitu vingi ambavyo siwezi nikavisahau ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yangu, lakini kikubwa namshukuru Mungu kuniokoa mapema, kwa sababu mimi ni muhanga wa wale ambao waliondokewa na wazazi mapema. Unapokuwa hauna wazazi, hauna mtu wa kukukontrol, una uwezo wa kufanya chochote hata ambacho hakimpendezi Mungu na kikapelekea madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Kitendo cha Yesu kuniokoa mapema kilinisaidia wakati nimeondokewa na wazazi wangu, baba yangu, mama yangu hawapo, Yesu alikuwa baba yangu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini ni kwa neema na rehema, ni wimbo ambao ni ushuhuda wa maisha yangu. Cha kwanza nimezungumza kwamba niliachwa na wazazi wangu mapema, lakini nikiwa mtoto, nikiwa mdogo na umri wa miaka 7, nakumbuka niliwahi kuumwa. Kipindi hicho tuko vijijini, mama yangu alikuwa ametengana na baba yangu. Nadhani kuna dada yangu hapo anaelewa. Alitengana na baba yangu. Tukaishi na mama. Na mama alikuwa hana uwezo. Mama alikuwa hana uwezo. Nakumbuka siku ile niliumwa. Nikamwambia mama naumwa. Akasema naumwa nini mwanangu? Sema tumbo linanuma. Lakini kumbe halikuwa tumbo, kilikuwa kichomi. Mama akanichukua tukaenda kwenye dispensary. Tukafika kwa daktari vijijini. Akaniweka mkono wake wa kulia kushoto. Kulia akaona huyu mtu mbona kama ana homa, lakini akasema huyu mtoto inawezekana utumbo umejikunja. Akatupa rufaa. Mama alishindwa hata kupata nauli ya kutoka kule nilikuwa kuwa naishi kama Segera kwenda Tukuyu Makandana. Nikarudi nyumbani nimelala kitandani, wamenizunguka, wamenikatia tamaa. Siwezi nikaongea. Kwa neema ya Mungu siku moja wakashangaa ninacheka, nikasema jamani muda wangu wa kuja bado. Kuanzia siku hiyo nikapona mpaka leo. Wow. Nilijaribu kutafakari kwamba Mungu, hivi kweli ni watu wangapi wanakufa kwa sababu ya kukosa huduma? Lakini mimi nikiwa kijijini, mzazi wangu amenikatia tamaa kabisa, analia kusema jamani mtoto wangu wa kiume anaondoka. Maana nilichukua muda mrefu sana, nilikuwa naumwa kumbe ni kichomi, lakini hakukuwa na vipimo vya kutambua naumwa nini, ni kijijini. Kwao ni kwa neema na rehema, ni wimbo ambao ni ushuhuda ambao ni wa kweli kabisa katika maisha yangu. Kuna vingi nimepitia, lakini ninamshukuru Mungu sana. Nilipoingia studio pia sikuwa na mfadhili, na nilikuwa nahitaji kutiwa moyo, sikupata mtu wa kunitia moyo. Kitendo cha kumjua Yesu mapema kilinifanya nijue Yesu ni baba. Nikaingia studio bila ufadhili wowote, na nimefika hapa nilipo kwa neema tu, sio kwa akili, kwa ujanja wangu, ni kwa neema tu. Amen.